Bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ na siku ya leo naenda kukuelekeza au kukupa tipsi za vitu vya kuzingatia unavotaka kurusha droni kwenye maji endapo wewe upo kwenye hicho chombo. Yani kwa mfano kama ni boti, kama ni pantoni, kama ni kivuko, whatever. Kama sasa unataka kutake off uwezo capture footage ukiwa kwenye hicho chombo, nitakupa tipsi na vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia ili uweze kutake off salama, lakini pia uweze kulendi salama. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kukijua unavofanya operation ya drone ukiwa kwenye chombo ambacho kina move. Unavo take off drone pale, drone huwa ina recognize ile kama home point. Kwa maana yake mfano nipo katikati ya ziwa au bahari nika take off drone yangu, maana yake drone itatambua kwamba hapo ndo home point. Kwa hiyo in case remote yangu ikizima au in case nikabonyeza auto return home, maana yake haitarudi pale ambapo nitakuwepo kwa wakati huo. Itaenda wapi? Itaenda yani itarudi ile sehemu ambayo tuli take off. Kwa sasa kwa sababu ipo kwenye motion, unatakiwa uhakikishe kwamba ujue kabisa kwamba kama ni battery, kama ni remote zako zimechajiwa vizuri, usije tena kutegemea nini auto return, kwa sababu hautaweza kuitumia kutokana na kwamba utakuwa una move. Na kwa sababu utakuwa una move, ile home point tutaiacha pale ambapo drone yako ita take off. Lakini kitu kingine ni kwenye landing. Kwenye landing utambue kwamba unapokuwa una move wewe, si upo kwenye chombo na una move. Utakavokuwa umeisogeza drone sasa kwa ajili ya landing, maana yake kwamba continuously wewe si una move unaondoka hilo eneo. Kwa hiyo command za drone yani zitakuwa muda wote drone utakuwa unaiona ipo pale, haitaweza kufikia kwa sababu na wenyewe una move. Kwa hiyo ili uweze ku take off, kwa it means itakubidi wewe drone we move continuously mpaka ije ifikie ule mwendo sawa na ule ambao hicho chombo chao kina move. Unajua tumezoea under normal condition drone inakuwa inafanya hovering. Sasa kama ina hover kunakuwa hamna changamoto yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie sana kwenye landing kwamba yani itabidi uilete drone iweze kumove katika ile speed ambayo hicho chombo kina move ndo uweze kuidaka. Na uweze ukailendi chini, lazima utumie mkono. Kitu kingine cha tatu ambacho unapaswa kukifahamu tu ni kwamba maji yana affect hizi video positioning sensor hapa chini. Kwa sasa unapofanya operation ya drone humo kwenye maji, tegemea kwamba drone itakuwa ina act katika namna ambayo sio ya kawaida. Kwa sasa kama hauna sababu ya msingi ya kuoperate drone au kurusha drone ukiwa kwenye chombo cha usafiri, bora usirushe. Au kama aidha ni boti whatever, kama una uwezo yani kama una authority kwamba hicho chombo kisimamishwe ndio take off, itakuwa jambo zuri. Lakini ni risk sana kurusha drone kwenye maji. Endapo tuta take off, kwa mfano kama hapa nikijaribu tu ku take off, utaona itamove haraka kwenda kule, kwa sababu yenyewe itakuwa ina recognize ile point ambayo imerukia ndio kama home point. Kwa hiyo itakuwa ina force maintain ile position. Sasa kwa sababu utakuwa una move, itakuwa ni changamoto sana. Asante sana kwa kuangalia hii video. Kama una swali lolote, kitu chochote ambacho kinahusiana na quadcopter, unaweza kuniuliza. Niweza kucheki mawasiliano yangu hapo kwenye description. Tukutane kwenye video nyingine.